Achilia mbali uhodari wa wasanii wa WCB yani Wasafi Classic Bendi kuwa bomba zaidi katika nyimbo zao ama kazi zao nyingi wanazokuwa wanatoa, lakini Wasafi wamezidi kutamba ama kuwa juu zaidi na kuonekana wao ni bora kwa promotion mbalimbali ambazo wanakuwa wanafanya kupitia nyimbo zao. Mmoja wapo anapokuwa wanatoa ngoma anapata support nyingi kwa kufanywa promotion na wasanii wenzake, kama tunavyoweza kuona. Kama sasa hivi nyimbo mpya ya hii ni nyimbo ya Levan inaitwa Chuchuma, imeweza kufanywa promotion ya kutosha na wasanii hao wa WCB kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Tukiangalia kupitia mtandao wa Instagram imefanya vizuri sana na kuonekana kwamba wengi wametazama zaidi na kuzidi kuongezea viewers katika mtandao wa YouTube. Hebu tuangalie jinsi ilivyokuwa.